Morning. Our God is coming for our rescue. It doesn't matter how hard it is, our God is able. And in his due time, he's coming to lift you, he's coming to put his glory upon your life. Hallelujah. You know, the Bible says that I cannot compare the present tribulations with the glory that is to be revealed to us. Amen. Yes, the problems you are going through right now cannot be compared to the glory that is about to be revealed to us. Woo! And it does not matter whether it is corona. I know even before corona, God was there. He used to do us good. He used to bless us. We had money. Even now, those who are called by his name will never lack. Hallelujah! Because he's our God. Mwimbaji akasema kwa nini jomno bila yeye asilo niweza kwa nini jomno bila yeye asilo niweza. Nataka tuamini tukijua ya kwamba kuna jambo Mungu wetu asiloliweza. Come on everybody, like this. Everybody. Everybody, tuseme hakuna jambo la Mungu wetu hawezi. Kwa nini jambo Nitakukanilo Nilo, hey.
Jesus. Hallelujah. Somebody shout, yeah. Hey. Tell your neighbor you are here to breathe life. As worship go up, blessings will come loaded down upon you. Can I prophesy as I feel it? If you can wait until the end of this day, I promise you, your life will never be the same. And let me say this. If you are on hurry to go and watch Silandula at home, that's why you are stagnated in your life. Because it is not the DO or the chief or the president who changes lives. When we worship the Father, He must do something in our lives. Hey! Come on! Hey! So I am preparing for Pastor Ngugi to come and prophesy. We are here to breathe life. A miracle is about to happen today. It's not by power, not by might, but by the power of the Holy Spirit. Shout yes! Hey! Hey! And we are not going to worship God at this space. Hatuta mwabudu Mungu katika kiwango hiki. Neither this space. Kiwango kingine hicho. Neither this space. Ama kiwango kingine hicho. Today. Siku ya leo. We are swimming in His presence. Tutaenda kuswim katika uwepo wake. Ah! Hey! Can I tell you something? Wacha nikwambie kitu. We will not be known by casting devils. Hatutajulikana kwa kufukuza mapepo. We will be known to have an intimacy with the Father. Tutajulikana kuwa na ile uhusiano ma. It is not about entertainment. Sio tu kusalakazi ya kufurahisha tu. We are here to make Jesus prominent. Tuko hapa kumfanya Yesu adumu na ainuliwe. We are here to put Jesus where He belongs. Tuko hapa kumweka Yesu anapofaa. When we lift Him up, tunapomuinua juu, He will deal with demons. Atashughulikia mapepo. And anything that challenges you. Na chochote ama changamoto yoyote ambayo inakuja. If you believe, shout yes. And now, na kwa sasa, with the joy of the Lord, kwa furaha yake Mungu, can we celebrate as we receive Pastor Devi? Wacha tusherekee tunapomkaribisha mchungaji Ngugi. Pastor Devi from JBC Kitutu. Hallelujah. Hey.
hands together for our dad. Wacha tumpeweke makofi pamoja kwa sababu ya baba yetu. Let's appreciate him. Wacha tumfurahie. Can we put our hands together for the man of God? Tuweke mikono yetu pamoja kwa sababu ya mtumishi wa Mungu. Then lift up your hands. Alafu tuinue mikono yetu. Father, we thank you. Baba, tunakushukuru. You are the reason as to why we've gathered here. Wewe ndiye kusudi la kukusanya hapa. And today being a worship Sunday. Ni siku ya kuabudu. God, we want to thank you. Baba, tunakushukuru. Because there are issues that have been troubling us in life. Kwa maana kunao mambo ambayo yanatusukuma maishani. When you are lifted up, oh God. Na tunakuinua e Mungu. You are positioned to fight our battles. Tunakuweka kiwango ya kupatana na manayo. There are demons that have been troubling our lives. Kuna mapepo ambayo yamekuwa yametusukuma maisha yetu. We want to thank you. As we lift up your name these days, tunapoinua jina lako siku ya leo, you shall trample on those devils and demons. Tutatembea juu ya hao mapepo na mapepo. Holy Spirit of God, Roho Mtakatifu wa Mungu, may you take all the preeminence. Wacha ushike ushukani wote. From this morning until evening, kuanzia asubuhi ya leo hadi jioni, may you take all the preeminence, oh God. Wacha ushike ushukani wote. We bless you as we decrease. Tuwacha tunyenyekee unapoenea. You may increase in our lives. Ili ukaweze kuongezeka maisha yetu. We are praying for the unction of the Holy Spirit. Tunajira katika roho kwa mtakatifu. To be in our lives today. Awe katika maisha yetu siku ya leo. Jesus mighty name. Kwa jina lake Yesu. Somebody say amen. Na mtu aseme amina. Can we put our hands together for Jesus, somebody? Tuweke mikono yetu pamoja kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. We can take our seats. Waweza keti. I'm so much humbled this morning. Nimenyenyekea siku ya leo. To go be in your midst. Hakuwa kati yenu. Every day you look amazing. Kwa kila siku mnashangaza. Hallelujah. Jeremiah chapter number 1. Jeremiah wa kwanza. Verse number 4 and 5. Mstari wa 4 na 5. The Bible says, "Now the word of the Lord came to me saying, behold, I formed you in the womb. Before I formed you in the womb, I knew you. And before you were born, I consecrated you. I have appointed you a prophet to the nations." Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Father, may you bless your word. Baba, bariki jina neno lako. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. I want to talk about the call of a believer. Ninataka kunena kuhusu mwito wa muamini. The call of a believer. Mwito wa muamini. God will never use you. Mungu hata kutumia. Before he calls you. Kabla haja kuita. Anybody who calls you. Mtu yoyote anaye kuita. It is because they know you. Ni kwa maana wanakujua. And God has a tendency way back from the book of Genesis. Na tangu kitabu kuanzia kitabu cha mwanzo. Before he uses you. Kabla haja kutumia. He calls you. Anakuita. Read your Bibles very carefully. Soma na Biblia vizuri. Before he used Abraham. Kabla hajamtumia Abraham. He called him. Arimuita. God knows you by your name. Mungu anakujua kwa jina lako. You are not a mistake, you are not a coincidence. Wewe sio tu hakuwa tu hapo, Mungu anakujua. God will never use a stranger. Mungu hatatumia mpita njia tu. That is not our God. Huyo sio Mungu wetu. And the Bible says when the time of Jeremiah was come. Wakati wa Jeremiah ulipowadia. God is telling Jeremiah. Mungu anamnenea Jeremiah. Even before I formed you. Hata kabla sijakuumba. Listen to me, somebody. Nisikize mtu. You didn't just happen. Haukutokea tu. God took time to form you. Mungu alichukua wakati wa kukuunda. And that is why you are not a mistake. Na kwa sababu wewe sio tu. Every time the devil tells you otherwise. Kwa shetani anapokuambia ringine. Look him straight in the eyes and tell him. Mtazame kwa macho mwambie. You are a fool. Wewe ni mjinga. Because God took his time. Ni kwa maana Mungu alichukua wakati wake. To form and to make me. Ya kukuumba na kutaka. And that is why I am not a mistake. Ni kwa sababu mimi sio tu. Hallelujah. Hallelujah. Am I talking to somebody? Jina mnenea mtu. Before I formed you in your mother's womb. Kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako. I knew you. Nilikuwa nakujua. I am here to tell somebody. Niko hapa kumwambia mtu. You are not the result of your mom or your dad. Wewe sio ripoti ya babako ama mamako. Your mom may have brought you forth when she was a single woman. Pengine mama alikuzaa akiwa mjahana bwana. Maybe your father was a drunkard. Pengine babako alikuwa ni mlevi. Listen to me, somebody. Sikize mtu. They cannot determine your tomorrow. Hawezi kuwa na lengo lako la kesho. Because even
before your mother met your father. Hata kabla babako na mamako wapatane. The Bible says that God knew you. Andiko inasema ya kwamba Mungu alikujua. Before your dad gave you that name. Hata kabla papa hajakupa hilo jina. God had given you a name. Mungu alikuwa amekupa jina. You never existed. You never, your first existence was not in the mother, in your mother's womb. Huonekana kwako hakukua tu katika tumbo la mamako. You existed in the mind of God. Ulitokana na katika mawazo ya Mungu. How many people knows in the book of Genesis? Wangapi wanajua katika kitabu cha Mwanzo? That even before anything was come to be. Hata kabla kitu chochote kitokee. The Bible says that it existed in God. Maandiko inasema ilitokana na Mungu. It is what was in God that he let out. Ni kile ambacho kilikuwa ndani ya Mungu akaachilia. Your beginning was not in your mother's womb. Mwanzo wako haukuwa katika tumbo la mamako. Your beginning was not in the seed of your father. Mwanzo wako haukuwa katika pegu ya babako. You had your beginning in him. Ulikuwa na mwanzo wako ndani yake. And that is why you need to be strong and courageous. Na hapo ndio nasema kuwa na ujasiri na nguvu. And defy any other odds. Na unyamazishe nguvu zingine. Because God never forms a failure. Ni kwa maana Mungu hafanyi kazi na anayeshindwa. God never formed you to fail. Mungu hakukuumba ili ushindwe. He says before I formed you in your mother's womb. Maandiko inasema nilipokuumba katika tumbo la mama yako. I knew you. Nilikuwa nakujua. When we are talking about the term know in the Bible. Tunaongea kuhusu kukujua katika maandiko. We are talking of the word intimacy. Na tunaongea na ile uhusiano na uhusiano. Especially in the Old Testament. Katika kitabu cha Agano la Kale. The Bible is talking about people getting to know one another. Maandiko inasema kuhusu watu wanataka kujuana. And Abraham knew Sarah. Na Abraham akamjua Sarah. The term know is an intimacy term. Na jina ya kujuana ni kitu inaleta pamoja. And every time there is a person knowing the other person. Na kuna wakati wa kujua mtu mwingine. There is another level in their life. Kunacho kiwango kingine katika maisha yao. There is a shifting in of dimension in their life. Kunayo kubadilishwa ama kuwekwa katika kiwango kingine. When Abraham knew Sarah, wakati Ibrahim alimjua Sarah, barrenness was broken out of Sarah. Ile utasa ikavunjika katika Sarah. I am here to encourage somebody. Nimekuja kukutia nguvu siku ya leo. God knows you. Mungu anakujua. And that is why from today henceforth. Na ndiposa kuanzia leo na kuendelea. Out of your intimacy with God. Tuwa na uhusiano na Mungu. Something is coming forth. Kuna kitu inatokea. Barrenness is breaking in the name of Jesus. Utasa inavunjika katika jina la Yesu. Because of you knowing God. Ni kwa sababu yako ya kumjua Mungu. You will no longer be broke in your life. Hautaletwa katika maisha yako. Because of you knowing your God. Ni kwa maana umemjua Mungu. You will no longer run away from demons. Hautatotokea mapepo. The demons will look at you and they will run away. Mapepo yatakutazama na yatoroke. I want to speak to somebody. Ninataka kumtabilia mtu. God knows you. Mungu anakujua. And you know what the Bible says? Na unajua maandiko inasema nini? In the book of John. Katika kitabu cha Yohana. That and the sheep who knows they know the voice of their master. Mimi ni mchungaji na kondoo anajua sauti ya. The sheep knows the voice of their master. Kondoo anajua sauti ya mlinzi wao. We are living in the days. Tunaishi katika siku. We need to know the voice of our master. Bado tunafaa kujua sauti ya mchungaji wetu. There are so many voices outside there. Kuna masauti mengi hapo nje. And you can never know the voice of your master. Hauwezi kujua sauti ya mlinzi wako. There is no intimacy. Kama hakuna uhusiano. There is no knowing of who he is. Hakuna kujua yeye ni nani. We are misrepresenting Christ in our days. Tunamwamini Kristo kwa ubaya siku ya leo. Because we don't know who he is. Kwa maana hatufahamu yeye ni nani. And that is why the church of our days and our generation. Ndiposa kanisa la siku yetu na ya kizazi chetu. We must know him. Lazima tutambue yeye ni nani. To a point and he said. Na akachukua fursa na kusema, I want to know him. Ninapaka kumjua. And I want to know him dead. Ningependa kujua kifo chake. And the power that brought him back to life. Na nguvu ambazo zilivyomfufua kutoka katika kifo. Time for we to turn away things the way they are in our church. Wakati wakawa kuinuka na kubadilisha jinsi unavyosikia. Make Jesus know. Fanya Yesu ajulikane. When you know Jesus. Unapomjua Yesu. Demons will run away from you. Mapepo yatakutoroka. Because you will become like the
person that you know. The Bible says, draw nigher to me. And I will draw nigher unto you. Our intimacy with God, it does not chase us away from him. It draws us closer to him. And the more you come to him, the more you become like him. The more you look like him. The more you walk like him. I thank God in the book of Acts of the Apostles. You know, after Jesus was taken up, and the power was come upon the apostles, the Bible says as they continued doing ministry in Jerusalem, the religious leaders looked at them. They said, is that not Peter? Is that not James? But how comes when we look at them, they are not the usual fishermen we have known. They look like Jesus. And the Bible says, and they took notice that these people have been with Jesus. I am here to challenge somebody. What do people see when they look in at you? What do people say when they see your conduct? What do people say when they look at the church? Because if we know him, we shall be like him. We shall walk like him. Our talk will be like the talk of who he is. God knows him. And that is why you need to encourage yourself. It doesn't matter, any other person may disqualify you. But so long as your name appears in the Lamb's book of life, it doesn't matter all other things. You may fail to appear in all of the books, but when your name appears in the Lamb's book of life, you are not there by a mistake. He knows you. He knows those that are called his own. The problem in our days is because we doesn't know him. And that has come even to our churches. We doesn't know our spiritual fathers. And that is why any voice that comes, we are for it. Any voice that shouts, we are for it. But I'm here to tell somebody, know the voice of your pastor. Know the voice of your spiritual authority. Because if you know him, you will never be misled. You will never go astray. Because who he is whom you shall become. And God has you in his mind. For every believer, you must be known of God. Hallelujah. Hallelujah. You must be known of God. I love what the Bible says in the book of Psalms. I think Psalms 139. The Bible says that when you are being formed in the deep parts, when you are just a substance, those who are of age, they know what I am talking about. When you are just a substance, when you never had any form, the Bible says, I knew you. When you are being formed in darkness, God says, I knew you. You are not a mistake. You need to defy any other oil and preach to yourself and declare to yourself, I am known of God. The county government of Kiabu may not know somebody like me, but in the kingdom of God, I am somebody. The second thing for every one of us as a believer, God consecrated you. Mungu alikutakasa.
When God calls you as a believer, Mungu alipokuita kama mwamini, He consecrates you. Aliweza kukutakasa. That is what God told Jeremiah. Iposa Mungu akamwambia Jeremiah, that I consecrated you. Nilikutakasa. And I was looking at the dictionary. Nilikuwa natazama katika dictionary. The meaning of the word consecration. Kuhili niweza kujua jina kwa kutakaswa. A usual meaning that we know it is setting apart. Ya chambo lingine ni kuweka kando. But for me to take a little longer na on the first meaning, na kwenda zaidi ili nijue kuelewa, it is a solemn commitment of your life, ni ile kujipeana katika maisha yetu, or a time to some cherished purpose, na ili kujipeana na kufa katika jambo lolote lingine. God has created you for a purpose. Mungu amekuumba kwa kusudi. He has consecrated you for a purpose. Amekutakasa kwa kusudi fulani. You are not a stray bullet. Wewe sio tu risasi imetoka. You are not in church today. Hautuko kanisani siku ya leo. Just to feel that chair. Ili kujaza hicho kiti. There is a purpose for every one of us. Unalo kusudi la kila mmoja wetu. And God has set you aside for that purpose. Na Mungu amekuweka kando kwa sababu ya hilo jambo. You may not be a preacher like our reverend. Hauwezi kuwa mchungaji kama mchungaji wetu. You may not be a singer like our brother Phil. Pengine hauwezi sio muimbaji kama waimbaji wetu. There is a purpose in your life. Lakini kuna kusudi ndani ya maisha yako. And one thing that we need to do to our members in our time. Na jambo moja tuambue katika ushirika wa wakati wetu. We need to do like what Mordecai did in his days. Tunafaa kutambua kama jinsi Mordecai alivyofanya. Esther was come to a place of comfort. Esther kafika pahali pa kufarijiwa. And the devil determined to do evil to the Israelites. Na Shetani akaamua kutenda mambo mabaya katika Israeli. And the only person who could redeem them. Na mtu ambaye angeweza kuwakomboa. He was just there. Alikuwa tu pale. She never knew that it was not just for the sake of her being a queen. Hakufahamu ni ya kusudi la kuwa pale. Not until somebody somewhere. Na hadi mtu pahali fulani. Determined and he challenged Esther. Akaamua na kumtia changamoto Esther. That you are not in the palace to give birth to many kids. Hauko pale kutoa mimba kwa mambo mengi. You have been consecrated. Umetakaswa. Listen to me somebody. Nisikize mtu. You may be in that company. Pengine kwa katika hiyo. You may be in that business. Uweza kuwa katika hiyo biashara. Not just there to make money. Hauko pale kutengeneza pesa. There is a divine appointment as to why you are there. Unalo jambo limekuweka pale. There is a reason as to why God never took you to Thika. Unalo jambo ambalo Mungu akupeleka hapo nje. There is a reason as to why God took you from Kakamega to this place. Unalo jambo Mungu akakutoa Kakamega akakuleta hapa. Do business and I get to know your purpose. Fanya biashara na ujue kusudi lako. Because you have been consecrated. Ni kwa maana umetakaswa.